Mbali na hayo, tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Embu ambapo maafisa wa polisi katika eneo la Mbeere kusini wanamtafuta mwanamme anayeshukiwa kuwa afisa wa jeshi ambaye amekuwa akilangua mihadarati katika soko la Kiritiri, kaunti ndogo ya Mbeere kusini, kaunti ya Embu. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo ndogo, Gregory Mutiso, alisema kuwa maafisa kutoka kituo cha polisi cha Kiritiri walivamia nyumba ya mshukiwa huyo baada ya kupashwa habari na wananchi, ambapo walipata bangi ya thamani shilingi 500. Miongoni mwa vifaa vilivyopatikana ni pikipiki tatu, visu na karatasi zinazotumiwa kupakia misokoto ya bangi ili kuiuza. Mutiso pia alisema kuwa mshukiwa huyo aliachiliwa kwa bondi, kwani risiti ya shilingi 20,000 pesa taslim ilipatikana. Wengine wale wanauza bangi hapa sokoni ya Kiritiri, tumepata habari ya kwamba wanauzia nyuma ya soko na tunawafuata, tunawakamata wote wapeleke kotini. Tumepata pikipiki tatu hapo ambazo tunadhani zinatumika kwa kusafirisha hii bangi. Ya kwanza ile ilikuja na bangi leo, tuliipata ikiwa imesimama pale pale.